Hello, karibuni tena katika mwendelezo wa mafunzo kuhusu matumizi ya Excel katika uchambuzi wa data ambazo tunadili nazo kila siku. Na katika mafunzo yetu ya leo nitawapitisha katika basics ambazo kila mmoja wetu anahitajika kuzifahamu katika kufanya data analysis kwenye software ya Excel. Na katika tutorial hii ya leo tutatumia Excel 2010 for Windows. So kwa wale ambao wanatumia different version nyingine yoyote ya Excel, inaweza ikawa ni older version au inaweza ikawa ni latest version, kwa mfano 2007 au wengine wanatumia 2016 mpaka 2018 zipo. Kutakuwa kuna tofauti kidogo katika baadhi ya vitu, lakini nawaashua kwamba karibu vitu 90% ya vitu ambavyo vitakuwepo hapa viko pia applicable katika hizo version. Na kama unaangalia video hii, kama nilivyosema kwenye video ya mwanzo, na unataka kuendelea kupata updates kuhusiana na video mbalimbali ambazo nitakuwa nina post, basi usisahau kusubscribe kwenye button nyekundu ambayo inaonekana chini hapo ya video hii iliyoandikwa subscribe. Lakini pia usisahau share video hii na watu ambao unadhani ni vizuri wakafahamu basics za Excel, ili uweze kusambaza ujumbe huu kwa watu wengi zaidi. Na tuanze kuangalia layout ya Excel kama one of the basics. Layout kwenye Excel 2010, ukifungua Excel sheet, kitu cha kwanza unachokiona at the top, across the top, kuna vitu vinaitwa tab. Kuna tab kama hii file, home tab, insert tab, page layout, formula tab, data, review, view, developer. So all these naitwa tabs, and these are very important wakati tunafanya data analysis. Of course tunapowork na Excel ni vitu muhimu sana, ndivyo ambavyo vinakwambia command ipi uifanye. Kwa hiyo ni kitu cha kwanza. Halafu click kwenye tab moja, Excel inafungua kitu kinaitwa ribbon. Kwa mfano kama nikiclick kwenye home, nakuta kuna these are the ribbons, au kama kwenye file, kienda kwenye file, kienda kwenye insert, na penye kuna hizi zinaitwa ribbons. Hizi page layout kuna ribbons zake, kienda kwenye formulas kuna ribbons zake, kienda kwenye data kuna ribbons zake, kienda kwenye review nakuta kuna ribbons zake pale. Kwa tunasema these are the ribbons. Now each ribbon is divided into groups. Kama ukienda kwa mfano kwenye page layout, tunasema inakuwa divided into groups. Utakuta hizo ribbons zimekuwa organized into groups. Kwa mfano kwenye page layout tab nakutana na ribbons, lakini kwenye hizo ribbons nakuta zipo groups. Kuna group ya kwanza imeandikwa theme group, iko under page layout. Kuna nyingine inaitwa page setup group, because this is the group dealing with the only page setup. Alafu kuna nyingine scale to fit group, sheet option group, kuna arrange group. So all these are groups. Cha kunote hapa ni kwamba kwenye baadhi ya, kama utanote pia kwenye baadhi ya hizo groups utakuta kuna button kingine hapa kanaitwa launch button. So let's not button, it's launch button.
A launch button ni kama kamshale kanakuwa kushoto kulia mwa baadhi ya hizo groups, ambapo ukiziclick hizi kinachokupa chenyewe kinakupa more options in that particular group. Kwa mfano kwenye page setup unapata more options kama vile page setup, margin, header and footer, sheet na kadhalika. Labda pia ningeclick pia kwenye launch button ya select to fit, na penyewe nitakutana na options zingine. Kwa hiyo tunasema these are the very very important issues pale unapotaka kufanya na Excel, lazima uwe unazifahamu. Just the layout, ukifungua Excel ujue layout yake hii hapa juu inamaanisha nini, na unaweza ukapata vitu gani kutoka hapo wakati unafanya kazi na Excel. Okay, tunakwenda kwenye kitu kingine, important terminologies. So kwa mfano nikifungua a new Excel sheet kama hivi, nakutana na this is a spreadsheet yote, this is an Excel spreadsheet. Sasa kuna important terminologies ambazo zinatumika, ni vizuri tukazifahamu kwa sababu zinatusaidia sana wakati tunafanya command mbalimbali kwenye Excel. Yep. Kwa hiyo nifunge. Kwa hiyo kwenye one of the terminology ambao utakutana nayo sana wakati tunafanya kazi na Excel, kuna kitu kinaitwa column. Na column is nothing. Column ni hizi vitu ambavyo unaziona kwenye Excel zimepegwa lebo ya A. Kwa mfano this is column A, this is column B, this is C, D, E, zinaendelea na kuendelea, ziko so many columns. Zikifika Y, X, Y, Z inaanza A, inaanza ni A, B, B, C, C, kwa zinaendelea. Hizi zote zinaitwa columns. Halafu kwa kawaida columns kwenye Excel, taratibu unaotumika kwenye Excel kuzitaja columns huwa zinakuwa labeled kwa namba kama nilivyosema A, B, C, D and N mpaka to infinity. Kingine, kuna terminology nyingine ni laws. Law ni opposite ya X ni opposite ya column. Column zilikuwa hizi vertical, hii sasa ni zile horizontal. Kama unakuwa una hivi, this is a law, yes, this is a law. Kwa hiyo laws zinakuwa kuna law namba 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 na zenyewe zinaenda. Ukiangalia huku kwenye Excel kuna namba hizo zinakwenda na zenyewe mpaka ni nyingi sana kwenye Excel sheet, lakini hizo ndio zinaitwa laws. Halafu na kitu kingine kinaitwa a spreadsheet. Spreadsheet kama nilivyowaambia, hii sasa ni ndio ile Excel yetu tunapoifungua tu nakutana kama hii, this is our spreadsheet made up of columns and rows. Kuna columns and rows, multiple columns and rows, ndio na form kitu kinaitwa spreadsheet. Na kwenye spreadsheet kuna kitu kinaitwa a cell. A cell is an intersection of a column and a row. A column and a row wakati zina intersect na form kitu kinaitwa a cell. Kwa mfano, this is one of the cell kwenye Excel hapa. Na kwa kawaida Excel huwa zinakuwa hizo cell zinakuwa zina majina. Cell zinakuwa zina
na majina, na wakati wa kuiname cell inanemiwa kwa jina la column pamoja na row. Kwa mfano seli hii hapa itaitwa T kwa sababu ipo kwenye column T, na itaitwa T24 kwa sababu ipo kwenye row number 24. This one row yake ni 24, column yake ni T. Kwa hiyo seli hii inaitwa T24. Na cha muhimu cha kunoti hapa ni kwamba kwa sababu a cell inakuwa ina jina, maana yake unaweza ukaidescribe, na ukidescribe vile vile tunaweza tukaifanya Excel, tukaicommand Excel ifanye kitu fulani kuhusiana na content inayokuwepo ndani ya hiyo cell. Let's say nimeandika labda ungani 200 au nimeandika jina John, so naweza nikaicommand Excel yangu, this is the content of this cell. Naweza nikaicommand Excel ifanye kitu kuhusiana na hii content iliyopo humu ndani, whether it is a number au it is a name. Nasema this is a cell. Kuna kingine, term nyingine ambayo yenyewe sasa ni a range. A range hii hapa ni group of cells. Kwa mfano ukichukua hizi kwa select zote, nasema this is a range na group of cells, tunaziita a range. Na kwa kawaida range zinakuwa zina majina, huwa zinakuwa named kulingana na, inaanza na column inayoanzia na column inayoishia. Kwa mfano kama hii inaanzia column Q28, yani cell inayoanzia na sio column, inaanza cell inayoanzia na cell inayoishia. Kwa kama hii inapoanzia ni cell Q28 na inaishia cell T32. Kwa hii range unaweza ukainame kama Q24T32, and this is inaitwa Q24 through T32. Alama ya through hapa ni hizi columns kwenye Excel. Yep. Kwa hiyo hizo ndio definitions au basic issues ambazo nilipenda mzifahamu wakati tunakwenda kabla tujaendelea kwenye details za kufanya kazi na Excel. Hello, tafadhali usisahau kucomment chini ya video hii ili tuweze kupata feedback kutoka kwa wewe kama mtazamaji wetu, lakini pia ukipenda kushare this video na mtu yoyote ambaye unapenda aendelee kupata hizi, apate pia nondo hizi ambazo unazipata kutoka katika mafunzo haya, basi usisite share naye kwa kubofya kitufe cha share au kamtumia link ya video hii ili aweze kupata naye hizo nondo. Hali kadhalika usisahau kusubscribe kwa wale ambao bado hawajasubscribe kwa kubofya kitufe chekundu hapo chini kilichoandikwa subscribe, ili uweze kuwa unapata update kila wakati ambapo tunapost video zetu katika channel hii. So guys, thank you very much. Meet you next time. Thank you.